Mwaka iyo kwa matukwa mange kukanya kwenye ora junior secondary wano niko mwaka kwa wanekiwa ase skuru iyo ingaki iyo mwaka mwaka chingira kukwa wikirasi ya junior secondary aiga niko ainekiwa lero ime iye kejuru kiri yabo kikiko toka ime ya Masiki West nye mache sub-county ya county ya Kisi wano niko wabibuli babuli uwe kupuatisi ya skuru iyo ili kwenekia ama tokeo mwe Magega yokoba ase amatuka mange eskuru yeri yabo etabwati junior secondary nigobono eskuru yenyale konyora klasi ya junior secondary asitukulyalero Kukwana na eta television niko umwalimu manebo skule yo anyara otebanga babera matuka mange asokurwani yabanyole class yekyo kurende asebwango igani go baba kwanchirwa ne ministry education aigare ro niko babwa tomo jega asekoro monto abwate amaoni ao ao monomono ayomo goko igoro yoko nyora e class yekyo kya junior secondary as skule yo nere katwachira iga asoba sherekea junior secondary junior secondary Nikoya arekimene ndoto ase skuru yeri yabo. Skuru ike ya tuwe chune secondary phase 1, phase 2 peraika. Lakini nende ase ngingitogo kwa saba, nekero musasiro kia kitaika ya katera ngoroti. Na maine nende chidoto chie na wiki ikirana, noeno kisi education yoya kuminga, kiri kweze kanaje, bakali yabo, ekanyore. Muna tira wano wa inichi skuli, na henda wana nambana bako nyua marua. What? Kuongeza kwanza shule kwa kuanzisha darasa mpya na junior secondary. Mungu awabariki na awaongoze. Na wapongeza walimu wote wa hii shule, asante sana kwa kazi mnafanya. Wanafunzi wote, asante kwa masomo yenu na makaribisho. Wa pekwaya ambao ni wakristo wetu hapa hii yao, umeimba vizuri kwa kuongoza misa, Mungu awabariki. Na walimu wetu wa katekista Mimi napata kusema ya kwamba katika kile kikundi cha alumina ongeza watu wengine wale wenye hawakusoma katika hii shule tuweze kuchangia hii shule ikue na lab ikue na library Sponsor, Simba Takira at this school, and I can see several of them. To be for Oro, to receive as a chief or Oro, a school, a guy, a school, Borong, a woman, a woman, a principal. Also, which is that you are no longer a head teacher, you are a principal. Ode ya esa television, a television ya beru rawa usi amane sema, kura eskuri yomro so yari yao, me ya Masiki West Ward, ya Maja Sub County, me ya Kisi County, oyo, nomra yoyo, sagini kero si Toma.